Na hata sasa hakuna haja watu kuingilia kupigana na hii kamati. Kwa sababu sisi kama members tumechagua hawa kamati. Wametuonyesha njia. Na hata hakuna haja wanafungia dividends. Waweze kupatia wakina mama kabla wajakufa kukosa haki yao, waweze hata kuonja. Hali makazi babu yangu aliwacha saizi imebadilika. Leo hii wao wajamaa wanataka kuturudisha pale pale kwa nyumba za mabati. Na nikajiuliza ni kwa nini? Nikakumbuka ya kuwa hapa kulikuwa na ujanja inaendelea wakati wa mbele. Okay. Kwa majina naitwa Said Omar. Mimi ni member ya Isiolo. Na kuna allegation ambayo imefanywa hapo na inakaa kama false allegation kwa sababu Abei mwenyewe ni acting treasurer. Hakuna pesa venye inaweza toka bila signature yake. Na kama kuna pesa ilitoka inamaanisha yeye nyaye alihusika, alikuwa mmoja wa. Kwa hivyo akona ushahidi ya kutosha na kuna sheria, kuna utaratibu. So yeye mwenyewe no treasurer. Kama kuna pesa ilitoka inamaanisha yeye nyaye ako ndani ya hiyo mambo. Kwa hivyo akuje na hiyo ushahidi. Hiyo ndo tunahitaji. Kama ni mambo ya ukweli. Mambo ya cooperative. Hatuna certificate. Hatuna nyumba hata haina electricity, haina jina yetu, maji haina jina yetu, hatuna certificate. Tukashughulika naye chairlady akaenda mpaka Nairobi pamoja na secretary ambaye sasa amekufa, wakaleta ile certificate. Tukapeleka huyu jamaa Abdisalat kotini ambaye alikatalia nyumba, tukamtoa. Baada ya kutoa tukajenga, tukabomoa, tukajenga room mbili, tukakodesha kwa supermarket. Supermarket inatulipa, hatukuwa na pesa wakati hiyo, tulikuwa na pesa kidogo. Yeye alituongozea milioni moja, tukajenga hiyo nyumba, tukakodeshe mwenye. Anatulipa 60,000 saa hii. 30,000 anakata kwa akaunti yake, 30,000 anaziweka kwa akaunti yetu. Baada ya kumalizana na wewe, tukapeleka nyota kotini, ule alikuwa kwa next door. Huyo tukaendelea kotini, kabla hata kotini kuisha, yeye akafa. Kijana yake akaja kwetu akasema acha tusikizane kwa vile mzee amekufa tumalize hii maneno. Tukamwambia utatulipa aje, atasema tutaandikana agreement vile atawalipa, atatulipa na atahama. Akahama. Sasa walipohama tukapata tenant mpya ambaye anatulipa 1,100 kwa mwezi. Sasa walideposit pesa 1,300 kwa account, wakafunga ile pale. Sasa juzi wakati walikuwa nataka kujenga na kufungua ile mabati ile tulipiga, vita ikatokea kwa wakora wengine ambaye wanajiita supervisory na wengine ambaye hata sio members. Wakaungana, wakafanya vita pale. Ile nyumba ikasimama. Wakaenda kwa media kusema uongo ya kwamba ati nyumba inauzwa. Sasa kama nyumba inauzwa, tunataka wapatie media press proof ya kwamba ile document nyumba iliuzwa naye wapatie nyinyi. Lazima supervisory wajue kuna kitu inaitwa sheria. Lazima members pia wajue kuna kitu inaitwa sheria. Election ile ilifanyika na management ikachaguliwa. Management iko na jukumu yake kisheria. Hakuna sako iko tofauti na sako ingine. Sheria za SACCOS ni sawa zote katika nchi ya Kenya. Management iko na ruhusa ya kufanya transaction on behalf of the members. That's why wamechaguliwa. Supervisory kazi yao ni kuwafanyia auditing. So hakuna vile supervisory itaingilia jukumu ya management. Supervisory wataki kufanya kazi ya management ama management itaki kufanya kazi ya supervisory, hii itawezekana. Ama members ambaye hajapata hiyo jukumu wataki kufanya kazi ya supervisory ama kazi ya management. Kama juzi tuliona, the former chairman ya task force aliweza kwenda kwa radio station na kuitisha mkutano ya members, ambaye hiyo ni kinyume ya sheria. That is incitement, because hiyo sio wajibu wake. Kama ingewezekana kila member hawa anaamka asubuhi anaenda kwa radio station anatoa statement kuhusu the SACCO, that is very illegal. Na hiyo former chairman ya task force hapa alifanya makosa, na sio kitu mzuri na sio mwenendo ambaye tungependa kuunga mkono. Kuharibu kasi ya chama ambaye watu wasiokuwa na hajulikani mahali wanatoka, sio wanachama,
na wanajiita ati hawa ni wanachama ambaye wanajiita ni supervisory, wale ambaye walichakuliwa na wale asiochakuliwa wanakuwa wamekutana, alafu wanaongelete kasi ya wizi ya kukatasa sisi kazi ambaye kasi tulikuwa tunataka kuendesha. Hawa ni wale ambaye hatujui malitoka wapi na walisema sinausa ardhi, na hawa ni wakora ambaye mandelo ile sisi tunataka wanaendesha kasi ya CFA na kulete ukabila ndani. Kama Musa Ibrahim J walisema ati sisi ni watu wananyanyasa watu na madaraka ya ambaye asiyefa, na alisema kasi ya wakora, alisema na kuingilia ofisi ya serikali wakisema ofisi ya cooperative, anasema anasimamia pande moja ambaye kasi sisi hatujui. Sasa sisi tumetoa conference kulingana na ile mambo ya wakora haba walioanzisha, na sisi hatujui hawa wale wanatoka. Kwa hivyo sasa sisi tunataka serikali wachukulie hatua kulingana na ile wakora ametuingilia. Anasema hawa ndio ni wenye cooperative, lakini sisi hatujui wanatoka wapi. Na wenye cooperative ile ambayo original sisi tunajua wale ambaye tuko pamoja hapa ambaye tunaendesha na hawa kazi, lakini hawa walitusimamia sisi kazi, walitukataza ile kazi ambaye wanaongea lugha ya uongo, walileta unyang'anyi, wanataka kukataza sisi kazi, wanataka kuusa hiyo ardhi hawa wenyewe ni wizi ile ambaye hatujui mahali wanatoka. Kwa hivyo conference ya leo tulitoa ni kuhusikana na hiyo mambo ya hayo wakora, serikali wajue wamulike hawa ile wisi wanataka kuendesha. Kina Ibrahim J, Abdisomo, Abei, wale ambaye hatujui wanatoka wapi, wanachukua wasee wengine ambaye hatujui, walitusingira, walitukataza kazi. Kwa hivyo ile press tunatoa leo wachukulie hawa hatua. Mambo ile mimi natoa juu ya hiyo watu, nimeongea kama vice chairman ya cooperative ya Sako.